Nibariki sana mtu wa Mungu. Ujumbe na ubili leo unatoka hapa kwenye t-shirt, nafikiri unaona vizuri hapa. Kuna maneno hapa sema can do all things, alafu kunyuma ameandika through Christ. Kwa hiyo unaweza kuyaona vizuri, huu ndio ujumbe huu na kwenda kuhubiri kwamba unaweza kufanya jambo lolote na shetani asiweke ndani yako swala la woga na nini, kwa sababu unamwamini Yesu. Naweza kufanya mambo yote kupitia Kristo. Na ninasoma kitabu kile cha Wafilipi, nataka nisome kidogo ili iweze kueleweka, ili watu wajue kwamba nini tunataka kujifunza. Wafilipi sura ya 4 mstari, nasoma kuanzia mstari wa 10, anasema narifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho umeuishwa tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote, na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo mtume anazungumza na kanisa zuri kabisa la Filipi, ambao wakati huu walikuwa wamemtumia msaada wa kifedha kwa ajili ya mahitaji yake. Na akaanza kutoa maelezo ya kwamba amepokea ule msaada, amefurahia ule msaada, na ukienda kule mbele utaona jinsi alivyowabariki. Lakini alijaribu kutoa tahadhari ya kwamba kule kupokea kwake isihesabiwe kwamba huyu mtume ni mtu mvivu anayependa kupokea tu. Anasema amejifunza kuwa mtu wa hali zote. Anajua kufanikiwa, anajua kudhiliwa. Hili ndio jambo ambalo nataka nilizungumze leo kwa pande zote mbili. Kwa upande wa kwanza, wale ambao wamekuwa ni watoaji kanisani. Kwa bahati mbaya, kuna wakati ambapo watoaji shetani anawaingia na wanaanza kuhojihoji na kuona labda pengine sadaka anazozipeleka mchungaji anafaidika sana, sio anakula nini, sio anafanya nini. Yaani wanaingiwa na hali fulani ambayo baadaye inaleta kisirani kwenye kanisa, alafu unaweza kukuta kanisa linatikisika. Paulo mtume anasema kwa yeye awe nacho asiwe nacho kwake ni jambo la kawaida, kwa sababu anawezeshwa na Kristo. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye umekuwa ukitoa, usiwe mmoja katika watu ambao wanasakama watumishi wa Mungu. Unajua yule mchungaji apendi kufanya kazi, anapenda hela zetu tu. Hiyo kazi anayofanya ndio Mungu amemuitia. Hiyo kazi ya uchungaji, kama Paulo pia anaposema sehemu nyingine, sisi tunawapandia ninyi vitu vya rohoni, wala si neno kubwa sisi pia kuvuna vya mwilini kutoka kwenu. Sasa unalalamika nini? Nini unachofanya ulalamiki? Wewe unafanya sehemu yako na yule mhubiri amefanya sehemu yake. Mhubiri anakubariki, anakuombea, anakushauri, anakutembelea, anakuongoza, anakuelekeza. Hizo ni kazi kubwa ambazo kama mtu hawezi kutoa muda wa kutosha, haziwezi kuwa na ufanisi. Wewe anapotoa muda wake wa kutosha, sasa sisi tunatoa matoleo yetu. Sasa inaonekana wa Filipi hawa kuna wakati walimsahau kidogo Paulo kumtumia zaka. Walisahau kumtumia sadaka na dhabihu. Ndio maana anasema mstari wa 10, narifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuishwa tena. Ni kama walisusa. Wewe usisuse kutoa sadaka zako. Usisuse. Mpaka azungumze maneno kama haya kwamba mwisho mmeuishwa tena. Walikama walimsahau. Lakini Paulo hakuacha. Akamwambia hata mngeendelea kusahau milele, mimi ningeendelea na huduma. Kwa nini? Kwa sababu ninajua kufanikiwa na ninajua kudhiliwa. Najua kulala na njaa na pia ninajua kushiba. Nimejifunza kuwa radhi kwa hali yoyote. Nimefundishwa kuwa katika misiba, nimefundishwa kuwa katika njaa, nimefundishwa kupungukiwa, nimefundishwa kuwa na vingi. Hii ndio hali ambayo mchungaji unapaswa kuwa nayo. Usifikie mahali ambapo washirika wameingiwa na mapepo, wanaamua kususa kutoa
Sasa unaamua kujishusha na kutokufundisha kuhusu utakatifu, kuhusu haki, kuhusu kweli, kwa sababu unataka walete vipesa vyao, visenti vyao. Hapana, walete wasilete. Umefundishwa kuwa mtu wa hali zote, na ndio maana Paulo anasema sasa ninayaweza mambo yote kupitia yeye atiaye nguvu. Naamini kwa watumishi wa Bwana mnaweza, lakini kwa wale watoaji pia wanaweza kuwa bora zaidi kwa ajili ya kusaidia watumishi wa Mungu. Paulo mtume aliendelea kusema, lakini mwisho wa yote aliwabariki katika mstari wa 17. Anazungumzia tu vya, sio kwamba anatamani vile vitu, lakini anachosema ni kwamba anafurahia kutoa kwao. Lakini mstari wa 19 anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Basi na mimi pia naomba au nakuombea wakati huu ya kwamba Mungu wangu akujaze kila unachokihitaji, lakini usikawie sana kutoa sadaka zako. Weza mambo yote.